Mimi sina mengi kwa sababu nimeshaongea sana. Naomba moja kwa moja nishukuru fursa hii kumkaribisha Sheikh Sharif Al-Bashir ili aweze kuongea na Waislamu. Insha Allah pia tupate kile ambacho kwamba tumekusudia, dua mujarrab. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي أنزل أعظم كتاب هو القرآن الكريم. من أعظم مكان هو لوح المحفوظ. بأعظم ملك هو الأمين جبريل عليه الصلاة والسلام. بأعظم بلد هي مكة المكرمة. على أعظم نبي هو محمد مسك الختام وخير الأنام. رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. الذي كان يدعو الله عز وجل قائلا اللهم إني أسألك علما نافيا وقلبا خاشيا وكان يستعيذ بالله عز وجل قائلا وأعوذ بك من العلم لا ينفع ومن القلب لا يخشع. إخواني في الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. يا إخوة الإيمان، الله عز وجل لما ذكر داود قال ولقد آتينا داود منا فضلا والفضل إما يكون صغير أو كبير، ولم يبين الله عز وجل أنه أعطى داود فضلا كبيرا أو صغيرا، ولكن الله لما أتى بوصف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم قال له وكان فضل الله عليك عظيما. ولما أتى بوصف الأمة محمد قال الله بشر المؤمنين يا محمد بأن الله من الله فضلا كبيرا. صلوا على رسول الله. أما بعد، نقصان قد كإيمان نمشكر الله سبحانه وتعالى وكن يالي كي كان يجا أرضه قد كإنيو كما هيلي أما لو أنجي ميونغوني وواتو ونوزنغو قد كدعوة نسهم وامالو وملسهاو، lakini kwa uwezo wake Allah na utukufu wake Allah ameniwezesha kufika hapa. Namshukuru Allah, hilo ni jambo kubwa sana katika siku yangu hii ya leo. Nina mengi sana ya kuzungumza nanyi. Pia vile vile nitamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jioni hii ya leo na nyinyi mtakuwa mashahidi. Kwa uwezo wake Allah, kwa utukufu wake Allah na kwa neema ambazo amewajalia waja wake, leo nitamuomba Allah dua kwa nyote mlohudhuria katika mkutano huu, ili yale yanayowasumbua yakimbie mbali, yarejee yalikotoka. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Ndugu zangu Waislamu, tuanzie katika kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema anzala Allahu alayka alkitaba, na kimeteremshwa kwako kitabu. Kitabu hicho ni Qur'ani. Allah anaielezea Qur'ani. Allah anasema wa anzala Allahu alayka alkitaba, na kimeteremka kutoka kwa Allah kitabu. Kimeteremka kwa nani? Kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kitabu kilichokusudiwa hapa ni Qur'ani. Qur'ani ambayo ilimteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 40 katika Jabali Hira au Jabali Nur. Pamoja na mengi aliyoyapitia, Allah akamtuma Jibrilu akamletea mtume kitabu cha Qur'ani. Qur'ani ambayo imechukua juzuu 30. Qur'ani imechukua sura 114. Qur'ani imechukua aya 6236. Qur'ani imechukua herufi
372,373. Qur'ani imechukua maneno 76,440. Qur'ani Mwenyezi Mungu akaikusanya akaweka sehemu tano ya Qur'ani. Sehemu ya kwanza ni tabshir, habari njema, kuwabashiria watu, enyi Waislamu, atakayefanya matendo mazuri atapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi Waislamu, atakayefanya ibada kwa mazingatio, kwa kumcha Allah, bila shaka atalipwa mema. Wa inal abrara la fi na'im, hakika waja wema wapo katika neema. Neema ni katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya kwanza ni tabshir. Sehemu ya pili ni indhar, makemeo, kuwakemea watu wakorofi, watu wanaofanya maasi, watu wanaodhulumiana, watu wanaoibiana, watu wanaorogana, watu wanaofanyiana mauzauza usiku na mchana. Wako hapa watu washirikina, wako hapa wachawi, wako hapa leo, mtu yuko hapa leo sasa hivi kwenye muhadhara huu, lakini ukienda kwenye kijiji cha pili utamkuta mwanadamu keshapanda kwenye kichwa cha mwanadamu, wako hapa. Sasa sehemu ya pili ni makemeo, kuwakemea watu wakorofi ambao hawataki kumjali Allah. Sehemu hii inawakemea. Na sehemu ya tatu ni al-qasas, historia, historia za manabii, mitume wa zamani, watu wa zamani, vitu vilivyopita kabla yetu, tulikuwa wapi sisi, kabla ya sisi kulikuwa nini. Tunapata habari ndani ya Qur'ani. Hii inaitwa al-qasas, historia. Na sehemu ya tano ni tauhid. Sehemu ya nne ni tauhid. Sehemu ya nne ni tauhid, kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mna aya maalum ambayo inampokesha Allah, na hapa sisi tumekuja kumpokesha Allah, kwa sababu dua ni ibada, dua ni tauhid. Dua ni ibada kwa maana kwamba tunafanya maombi kwa kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ni tauhid kwa maana kwamba sisi tunampokesha Allah kwa kumuomba yeye peke yake, na anataka aombwe yeye peke yake. Kwa hivyo dua ni tauhid. Na sisi tumekusanyika hapa kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sehemu ya tano ni dua, maombi. Qur'ani imebeba sehemu tano ambayo sehemu ya tano ni maombi. Wewe ukisema utaki maombi, basi utakuwa na upungufu wa akili. Ukisema wewe utaki mihadhara, wewe tuna wasiwasi na imani yako. Kitabu kilichotajwa katika aya hii ni Qur'an. Allah anasema wal hikma, na hikma, hikma ni zile ahadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hikma ni sunna za Bwana Mtume Muhammad, ndo ambazo Mwenyezi Mungu anasema alimteremshia yeye nabii. Alafu Allah anasema wa kana fadlullahi alayka azima, na fadhila zako wewe ambazo Allah amekupa ni kubwa sana. Fadhila ambazo Allah amempa mtume ni kubwa sana. Sote tunajua Nabii Daudi ametajwa katika Qur'ani. Sote tunajua Nabii Daudi alikuwa nabii. Sote tunajua Nabii Daudi alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sote tunajua Nabii Daudi alikuwa na watu waliokuwa anawaongoza. Sote tunajua Nabii Daudi alikuwa na nguvu ya kuvunja chuma na kutengeneza umbo analolitaka yeye. Kama inawezekana leo wanasayansi wakatengeneza mashine zitakazoweza kusaga vyuma na kukutengenezea pasi unyoshe nguo yako, Nabii Daudi alikuwa na uwezo huo wa kugusa chuma na kukitengeneza pasi. Kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa nani? Mbona mtaji Allah? Kwa uwezo wa nani? Allah. Kwa uwezo wa Allah. Ni Allah ndiye ambaye aliyempa uwezo huu, lakini pamoja na neema, pamoja na fadhila, Allah, hamna aya hata moja ndani ya Qur'ani ambayo Allah anatubainishia sisi kiwango cha fadhila alichopewa Nabii Daudi. Lakini Allah alipomtaja mtume
alipomtaja mtume anahusika na kumueleza wa kana fadhlullahi alayka azima, kwamba nafadhila za Allah kwako ni kubwa sana. Akuishia hapo Allah alipoutaja umma huu katika surati An-Nuri, Allah akasema bashiril mu'minina bi anna Allahum min Allahi fadlan kabira. Allah anamwambia mtume awabashirie wenye kuamini waislamu wa kiume na wa kike ya kwamba wana fadhila kubwa. Mnazijua hizo fadhila? Fadhila mlizopewa na Allah ni kubwa sana, lakini insha Allah pamoja na fadhila tulizopewa, wengi katika sisi wanadamu wameghafilika. Wengi katika sisi hatujui fadhila, hatukumbuki neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anapewa pumzi bure, lakini anaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anapewa neema ya kupewa watoto, anapewa neema ya kupata mke au kupata mume, lakini bado anamsahau Mwenyezi Mungu. Mwanadamu yupo katika Uislamu, lakini bado anafanyia watu ubaya, anafanyia watu uchawi, anafanyia watu mauzauza. Wako hapa watu kazi yao ni kutembea misituni kutafuta dawa za kishirikina, kutengeneza miti shamba. Unamtegea mtu, mara anadondoka, ndoa yake imekufa. Kazi yako wewe ni kuzunguka mitaani kutafuta habari za watu. Yule bwana kapigwa leo na mume wake, mume wake kampiga fulani, leo mke wake kamnyima, ndo basi ndo mlichokalia. Kwa nini hamkumbuki fadhila za Allah? Lakini insha Allah naombeni kutoka kwenu, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye peke yake ndiye mwenye uwezo. Allah peke yake ndiye mwenye nguvu. Allah peke yake ndiye mwenye utukufu. Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kubadilisha jambo ambalo hivi sasa wewe umeona ni sugu, hivi sasa wewe umeona limekusumbua sana, umeona umepata dhiki sana, umezunguka sana. Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kubatilisha kila jambo baya ambalo watu wanakupingia. Tuseme inshallah. Inshallah. Tuseme inshallah. Inshallah. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kila mtu atarudi salama na atakuwa vizuri kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Shalba TV, furaha yako ndiyo fakhari yetu.